mimi wale viongozi wa pwani ambao mumesema kwamba Joho tosha, tutoke hapa mbele pamoja na leader wetu Hassan Ali Joho, mupeperushe katika kila mitandao, museme NTV, KTN, Citizen waweze kujua wa pwani wana mwamko mpya. Wa pwani hoye, kumtoa William Ruto inataka mtu mkakamavu, inataka mtu ngangari, inataka mtu mwenye msukumo wa hali ya juu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tunaomba wale wote ambao kwamba wako katika msururu huu, kama nia madhumuni ni kubadilisha serikali, basi suluhu yetu ni Ali Hassan Joho ndio rais wa taifa la Kenya. Raila akisonga mbele, ushikilie uongozi wa ODM. Amen. Hilo ndio limeleta tu. Ikiwa Kenya ni moja, tuepukane na ukabila. Party leader wa ODM ni Joho. Usikubali kugawanywa, usikubali kutengwa, wala kuambiwa huyu yuko hivi, yuko hivi. Hapana. Sisi tukulie pale pale, ikifika wale wakati wetu, sisi tukupiga kura, tunamchagua Ali Hassan Joho awe party leader, alafu tumuombee Mwenyezi Mungu. Manake katika wale wote mnaoona mimi wanaotaka, hakuna anayefika namba hii. Hakuna. Wewe sote sisi kama ndugu tuwe watu wa moja, na tuweze kuona ya kwamba kule mbele tutampigia Ali Hassan Joho kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ile nafasi ya chama cha ODM party leader apewe bwana Hassan Joho. Hatakusikia maneno mengine. Hizi ni salamu twatuma kwa baba. Baba, wewe unapokwenda salama salimi, hakikisha kwamba hii nafasi imechukua Ali Hassan Joho kama party leader wa ODM. Mheshimiwa Gavana Hassan Joho ndiye nyota yetu ya pwani. Ukienda Lunga Lunga, ukienda Kiunga, ukienda Taveta, nyota ya Hassan Joho ama jina la Hassan liko juu. Ni sisi sasa kumkumbatia na kumpa nguvu asonge mbele. Mtoto wetu yosimama, tangazeni jina la Hassan Ali Joho tuweze kufika ndani ya State House, tusivute sisi chini. Watu waona kama Joho ni mzanza hapa, lakini ndio vile amechomoka, kama vile mshale utoka kwenye uta ukaende kwenye kule target. Joho inshallah biidhni rahman atakuwa ndani ya ballot 2027 na nina imani atapita. Ali Hassan Joho is the darling to the entire Republic of Kenya. Nimezunguka na yeye kule sehemu hata za bonde la ufa. Ukifika watu wanasema Joho Joho. Kwanza kwa kina mama usiulize. Kila mtu ni Ali Hassan Joho. Sisi tumeamua mwanzo tutapambana kuhakikisha chama cha ODM tumekitia mkononi kwa Hassan Ali Joho. Tukimaliza hapo tutapanda juu, tutataka urais. Sisi watu wa pwani lazima tuisabiki. Mumeniruhusu niendelee na safari ya kupigania urais. Mumeniruhusu. Hebu nieni mkono nani na hii. Mumesema tuendelee mbele. Kama ni noma. Kama ni mbaya. Kama ni noma. Kama ni mbaya. Mungu awabariki. Sisi kama wapani katika hiyo chama ya ODM, wakati tunafanya mashauri yani vipi serikali itaundwa, nataka tuisabiwe, na baada tumesema sisi kama wapani tutasimama na deputy party leader Ali Hassan Joho. Alizivisho kufenda wewe wewe sosho yangi songa hapo kama nashikilia chama ya ODM, si tutaenda huko mbele tufike nimalize miaka yangu 10, si ndio? Tamiro deberi za rorora 20 30 ngapi hiyo debe hiyo, hata mimi nami wa wanionee itini hapo mahali na mimi pia tuchekane hapo.